Mshukiwa mkuu wa ulaghai wa mabilioni ya dola unaowahusisha washtakiwa wengine wanane amekamatwa na atafikishwa mahakamani Jumatatu. Wakati huo huo, maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi na kibiashara, idara ya DCI na maafisa wa halmashauri ya kukusanya ushuru-KRA wamenasa aina mbali za vileo na zaidi ya chupa 2500 na mvinyo bandia ulonuiwa kuuzwa katika masoko ya humu nchini. Siku 40 za mwizi zimetimia kwa Isaya Lodo Belek baada ya kukamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai kutoka maficho yake katika eneo la Gigiri jijini Nairobi. Sasa naungana na wenzake wanane waliofikishwa katika mahakama ya Milimani Ijumaa kwa kujaribu kumlaghai Omid Karkane dola 1036 za Marekani, sawa na takriban shilingi milioni 5.4, kwa kudanganya kuwa wangefanikisha uhamisho wa dola trilioni 4. Idara ya upelelezi wa jinai imesema inazulia gari lake pia, ambalo linaaminika kununuliwa kwa pesa za wizi. Wakati huo huo, maafisa kutoka kitengo cha kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi na kibiashara na maafisa wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini KRA wamenasa mzigo wa pombe bandia na kupata chupa 2500 za pombe bandia zilizokuwa zikipelekwa katika masoko ya hapa nchini. Operesheni inaendelea ya kukabiliana na wafanyabiashara wa vileo wanaokwepa kulipa ushuru. Pombe hiyo ambayo usalama wake kwa watumiaji haukuthibitishwa mara moja, zilipakiwa kwenye chupa ambazo ni maarufu katika vilabu vya humu nchini, zikiwemo Smart Vodka, Super Vodka, Blue Ice na People Vodka miongoni mwa nyingine. Maafisa hao pia wamepata vipande 1024 vya mihuri bandia ya halmashauri ya KRA na lita 40 za kemikali ya ethanol. Pombe hiyo ilipatikana katika nyumba moja katika sehemu ya Kenyatta Road. Maafisa hao sasa wanachunguza ilikotoka kemikali hiyo ya ethanol na miuri hiyo bandia ya KRA. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.